Surprise! Kwa Kiswahili tunasema mshangao. Wanaita MC Ndutu wa Ndutu, yani Master Comedy Ndutu wa Ndutu. Na watakia heri ya Christmas na mwaka mpya 2018 una mafanikio kwako. Do it, you can success. Hala. Jamani, kwa majina naitwa Hezemia, aka Mastery. Ukipenda uniite Pastor Bumbashi. Natakia heri ya mwaka mpya. Kipindi cha Wenga Show. Kwa majina naitwa Fake Mesha Kimnazi, kwa jina la uigizaji na jita Mkurongwe. Ukipenda kabisa uniite vyovyote vyovyote unavyopenda wewe. Nawatakia heri ya mwaka mpya na Mungu awabariki. Hello Tanzanians, kwa majina yangu naitwa Paulo Puzu, ukipenda niite Pompo au sio. Mimi ni mwigizaji wa Goma Fan TV. Napenda kuwatakia heri ya Christmas na mwaka mpya ulio na furaha. Pia usisahau kuangalia kipindi chetu kipya katika Goma Fan TV. Tunaitwa Uhenga.